Na mtazamaji, baadhi ya viongozi wametaka kufutwa kazi mara moja au kujiuzulu kwa waziri huyu maarufu wa William Ruto. Kulingana na viongozi hao haswa kutoka magharibi mwa Kenya, Mithika Linturi ambaye ni waziri wa Ruto wa kilimo amepoteza uaminifu baada ya usambazaji wa mbolea hushi kwa wakulima na serikali. Kulingana na ripoti ni kwamba Rais William Ruto hajafurahishwa mno utendakazi wa CS Linturi kuhusu masuala ya usambazaji wa mbolea ya kote nchini. Hali imekuwa mbaya zaidi baada ya maelezo kuibuka kuwa mbolea ambayo ilitolewa kwa wakulima imechanganywa na udongo. CS Linturi amesalia na msimamo kwamba mbolea ambayo ilitolewa kwa wakulima haikuchanganywa na udongo, lakini kwa bahati mbaya matamshi ya mbolea hushi yametoka kwa wakulima wenyewe. Waziri wa kilimo Mithika Linturi amekuwa matatani na dalili zinaonyesha kwamba atalazimika kujiuzulu au sivyo aweze kufutwa kazi na William Ruto. Katika taarifa fupi iliyosambazwa na KTN News nikinukuu, section of leaders want CS Linturi to resign over fake fertilizer scandal. Je, mtazamaji unadhani waziri Linturi anafaa kujiuzulu au afutwe kazi? Na kuachia uwanja huu comment section, share maoni yako nami. Kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi.